Donald Trump mchana wa leo aliposti kwenye mtandao wake wa Truth Social, akaweka picha ya mfereji ule wa Hormuz, Strait of Hormuz, afu akaandika US territory. US territory, yani akimaanisha kuwa hili ni eneo la Marekani. Hili ni eneo la Marekani. Kama haya yangefanyika wakati Joe Biden yuko madarakani, tuchukue mfano mzee Joe Biden, halafu Trump alivyokuwa upande wa pili, jinsi alivyokuwa akimtazama Sleepy Joe, jinsi alivyokuwa akimuita, kwa sababu amekuwa akimlaumu kwa kila kitu. Ukimsikiliza Trump, kadri matatizo mengi ya ndani ya Marekani, yeye huwa laumu viongozi wawili, Barack Obama pamoja na Joe Biden. Hao ndio watu ambao huwa anawashushia lawama zote kwa wao kufeli kwa chochote. Yani kitu chochote kibaya ndani ya Marekani kimefanywa na Obama, na kitu chochote kibaya kimefanywa na Joe Biden na sio yeye. Hata mfano, chukulia kuwa vikosi vya Marekani kuondoka kwenye ardhi ya Afghanistan ambayo ilitekelezwa mwaka 21, ilikuwa 21 utekelezaji wa kuondoa vikosi vya Marekani kule Afghanistan, wakati wa Joe Biden ambapo tuliona wa Taliban walienda kuchukua nchi. Uamuzi wa kuondoa vikosi vya Marekani katika ardhi ya Afghanistani ulichukuliwa katika awamu ya kwanza ya Donald Trump. Yani awamu ya kwanza ya Donald Trump ndio iliidhinishwa kuwa vikosi vya Marekani haviwezi vikaendelea kubaki Afghanistan, vinatakiwa viondoke. Kwa hiyo alivyokuja Joe Biden, amekuta tayari uratibu umeshafanyika kutoka kwenye uidhinishaji kutoka serikali ya nani? Ya Donald Trump, kuwa vikosi vya Marekani viondoke. Kwa hiyo Joe Biden alitimiza kile kilianzishwa na nani? Na Trump. Lakini wakati wanakwenda kwenye mdahalo wa kwanza, ambapo baadaye Joe Biden akajiondoa akamwachia Kamala Harris, ule mdahalo wa kwanza Trump alimshambulia sana Joe Biden kwa kuruhusu hilo litokee. Yani, kwa nini umefanya kitu kama hiki? Kwa nini kwa nini? Lakini uamuzi wa kuondoa vikosi vya Marekani ulichukuliwa wakati wa Donald Trump. Yani anawalaumu wenzake hata kwa matatizo yake Donald Trump. Sasa leo ameweka ile Strait of Hormuz, afu akaandika US territory. Territory ya Amerika, kama vile aliahidi kuwa tunaweza. Alizungumza hivyo kwenye mkutano. White House ilivyohojiwa ikajaribu kukanusha, ikasema alikuwa anatania. Ni kama zile joke, kama vile vingine walivyosema alikuwa akitania. Anasema kuwa anataka kuwa rais wa Venezuela, anataka kuwa kiongozi wa Iran, anataka kuwa waziri mkuu wa Israeli, anataka kuwa papa. Nakumbuka alikuwa akiposti hadi picha za papa, yeye ndio amekuwa zaidi ya papa na vitu kama vyovyote vile. Yani alikuwa akinani vile. White House ikajaribu kujiweka naye mbali. Yani kasema no, sio sisi tunahusika. Mara kadhaa unaweza kufanya vile. Na hasa nimeshuhudia katika kipindi hiki cha karibuni kuwa kuna wakati White House inajitenga na viongozi wake, ambao kuna wakati unasema kuwa kwa nini kazungumza hivi nafasi yake kama rais wa Marekani anaifahamu au? Lakini nadhani hii sasa tumekuwa ni tofauti sana. Ukweli kuwa nafasi za uongozi nadhani ni dunia nzima zimekuwa hivyo. Zamani nafasi zilikuwa zina heshima sana. Sisi kwetu hapa nafasi ilikuwa wakati tunakuwa, hata ukiona hata akija mkuu wa wilaya tu, akija mbunge alikuwa ni mtu mkubwa sana. Tulikuwa tukiishi huko, akiwepo diwani ni mtu mkubwa. Huwezi kuona anafanya vitu vya ajabu. Akiwa sijui nani, yani kwa vyovyote vile walikuwa watu maybe ilikuwa ni, unaweza kusema kuwa labda ilikuwa heshima ya maadili ya uongozi ambayo yalikuwa yameainisha, yani kuwa hata unaweza kuwa na wazimu wako, lakini ukisha kaa kwenye nafasi fulani lazima uheshimu maadili ya uongozi yanavyokuwa. Sasa hivi hamna kote. Hata huku kwetu unaweza ukaona mtu ana nafasi nzito kubwa kabisa, halafu akafanya kituko cha ajabu kabisa, mpaka unajiuliza kuwa mbona nafasi yake ni kubwa sana na hadhi yake ni kubwa sana, lakini mbona amefanya kituko cha ajabu sana ambacho huwezi kukifikiria haraka kama kinaweza ikafanywa na kiongozi wa nafasi yake. Nilizungumza na nyinyi last week nikawaambia kuwa ushindi pekee ambao Donald Trump huenda anajisifu nao sana katika vita hivi ni ushindi wa wataalamu wake wa tehama,
naweza kusema nini, wataalamu wake wa teknolojia, yani wataalamu wake wa AI, kuweza kuandika mawazo anayoyataka, yani kuandika au kuchora, kutengeneza michoro ambayo itampa faraja. Mfano hii ilichoandikwa leo. Wakati wa Joe Biden aliwahi kusema vitu viwili au vitatu ambavyo White House ilijitenga naye. Kama mimi nakumbuka, aliwahi kumuita Putin kuwa dikteta ambaye anatakiwa kuondolewa madarakani. Dikteta anayepaswa kuondolewa madarakani. Baadaye Kremlin, baada ya kuona kauli hiyo, maana yake ni kauli inatoka kwa kiongozi, ni kauli inatoka kwa rais wa nchi. Sasa Kremlin ikawaka, yani ikulu ya Urusi ikauliza kuwa hiki alichokisema rais wenu kinatoka wapi? Yani ndio mpango uliopo White House, au yani hili ni nyinyi mmelipitisha, au amezungumza nini? Ikulu ya White House ikajitenga haraka na ile kauli. Wakasema kuwa sisi tunajiweka mbali na kauli yake. Hiyo ilikuwa ni kauli yake, lakini sisi hatufikirii hilo, kwa sababu kama wangekaa kimya au kutokusema lolote, it means kuwa ni vitu vinavyozungumzwa kwenye korido au ni kitu ambacho kimekuwa official. Kwa hiyo kuna wakati kwa nafasi yako unakuwa kiongozi, huwezi kufanya hata mistake ya hovyo, na inatakiwa haraka itolewe maelezo. Joe Biden wakati anatoka kule Gaza na hasimulizi za Hamas, akaja akawa na imba ule wimbo ambao ulianzishwa kwenye vita ya Israeli, kuwa watoto walichinjwa, wakakatwa vichwa, wanawake walibakwa, wakana nini. Ule wimbo Joe Biden alirudi nao Marekani baada tu ya ile Oktoba 7, manake naye alitembelea Israeli. Alivyorudi akarudi na huo wimbo, hata mbele ya wanahabari alilizungumza hilo kuwa Hamas wameua wanawake, wameua watoto, wamewakata vichwa na nini na nini. Sasa wanahabari wakajaribu kumshinikiza kuwa thibitisha hii kauli zako, maanake unazirudia, thibitisha hizi kauli. Sasa White House ilivyobanwa kwenye ushahidi wa hili, White House ikasema kuwa hizi ni kauli za Joe Biden, sisi tunajitenga nazo. Kwa hiyo yeye aliyesema ndio analo jukumu la kuwathibitishia yeye alichokiona kipi na kipi. Wanahabari walivyombana sana, yeye akasema kuwa sikilizeni, mimi niliwasikia tu maafisa wa Israeli wakilisema hilo. It means hakuona wala hajashuhudia lolote. Yani aliambiwa. Kwa hiyo White House ilijitenga naye kwenye hiyo kauli. Juzi wakati amezungumza kuhusu ile territory, White House ikatoa taarifa, kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho huwa ninapenda kuwaambia, kuna kauli za kisiasa na kuna kauli halisi. Ukienda kuangalia kwenye 12 Days War kulikuwa kuna kauli nyingi zilitoka za kisiasa, alafu zikatoka kauli za kitaalamu za wataalamu kuhusu yale mashambulizi ya Natanz, Fordo na Isfahan. Kauli za kitaalamu zikaja zikakanusha kauli za wanasiasa kuwa tumeenda kumaliza kila kitu. Lakini kauli za kitaalamu huwa zinabaki kwa sababu zinakuwa ni kauli halisi. Miezi 8 baadaye Trump anataka kurudi kwenye vita na Iran. Kwa sababu gani? Ya nuclear. Miezi 8 nyuma aliwaaminisha watu kuwa tulikuwa tumemaliza kabisa vita. Miezi 6 nyuma alikuwa amewaaminisha kabisa kuwa dunia iko salama hivi sasa kwa sababu lile jinamizi la Irani tumelimaliza kabisa. Anaandika kuhusu US territory ya Hormuz. Ndoto. Ulishawahi kusikia, unajua wengi tumesomea huku. Mnaikumbuka hadithi ya mfalme aliyekuwa uchi? Yani wanasema mfalme yuko uchi. Sorry kwa kutumia neno hili. Nadhani tuliisoma hivyo hadithi ikiwa kwenye simulizi hiyo. Simulizi hii ilikuwa inamhusu mfalme aliyekuwa anapenda sifa sana. Mfalme aliyekuwa anapenda sana kuvaa na alikuwa anapenda sana kutembea. Yani akitoka anavaa mavazi mazuri, yamehaririwa vizuri, anatembea na farasi wake wengi wamefuatana, lakini anakuwa kwenye mavazi ambayo yenye kuvutia, na yeye sifa yake kubwa kusifiwa kuwa umependeza sana. Huyo mfalme alikuwa hivyo. Akaja akakutana na wahuni ambao walikuwa na lengo tu la kumdhalilisha kwa sababu si anapenda sifa. Wakamwambia, sisi ni mafundi wazuri sana wa kushonea mishono ya kila aina, lakini tutakupa mshono ambao huwezi kuamini. Yani huu mshono ni wa maajabu, ni wa kipekee, ambapo mtu pekee anayekutii wewe ndio atauona huo mshono. Lakini kama mtu hakuheshimu wewe, anakudharau, mtu ambaye hafati maagizo yako, na mtu ambaye hapaswi kuwa kwenye ufalme wako, basi hawezi kuyaona haya mavazi, na kuambia sisi tunakuletea hivyo. Akasema, basi mavazi gani hayo? Hewala nileteni. Kweli wakampima vipimo kila kitu, wakakaa muda mrefu, hakuna. Kwa sababu mfalme aliaminishwa
na wale mafundi, manake walikuwa tayari wakimshonea kabla ya hapo, lakini baadaye wakamwambia tunataka tukuletee mavazi halisi ambayo yani kuwa ya maajabu. Kwa hiyo ilibidi aitishe wanakijiji au wananchi wake, watu wa mji wake wakusanyike katika siku hiyo ambayo yeye atakuwa anavaa mavazi ya ajabu kabisa, na mavazi yataonyesha utiifu. Yani kwa raia wake wote wataonyesha utiifu. Bas wale wahuni akaona mfalme hawamletei kitu. Baadaye wakaja, walivyokuja wamekuja mikono tupu. Watu wanauliza pale, vipi mfalme nina nini? Manake pale ndio amevua nguo, yeye anataka subiri hayo mavazi sasa ayavae. Wale wakamwambia tayari tumesha kuvalisha, yani tayari sisi tumekwisha kuvalisha hayo mavazi. Hayo mavazi ni ya ajabu, yani hapa sisi tunakuona jinsi ulivyovaa na kupendeza. Kwa hiyo kama kuna watumishi wako yoyote ambaye anakuona kinyume cha sisi tunavyokuona, ni katika wale ambao hawapaswi kuwepo, ni watu ambao wasio kuheshimu na kukutii. Mfalme baada ya kusikia vile, anawauliza wafuasi wake pale, baada ya kutoka anamuuliza pale, vipi mavazi haya niliyovaa? Kwa mtu ambaye haniheshimu hawezi kuona mavazi, ataona kuwa niko uchi. Kwa mtu sasa hanitii ataona niko vyovyote vile. Kwa hiyo kila aliyehojiwa pale alimwambiaje mfalme, umependeza, umependeza, hali ya kuwa mfalme yuko uchi. Katoka anatembea na farasi wake mtaani, anazunguka huku na huku, hajavaa chochote. Hakuna anayethubutu kumwambia kuwa wewe uko uchi, kwa sababu nitarudi kwenye ile, mimi simuheshimu mfalme, au mimi ndio katika wasaliti wa hili taifa. Kwa hiyo wote wakawa wanaigiza tu, muangalia. Kwa bahati mbaya mtoto mdogo akawa amepenya kwa mbele, akamwona mbona mfalme yuko uchi. Sasa unajua mtoto akaanza kucheka, akamwambia mamake, mama, kwa sauti, mbona mfalme yuko uchi? Watu ndio wananong'ona pembeni, kwa hiyo na yule mtoto kaona, au sisi tulikuwa tuna macho yetu yalikuwa vipi? Ndio watu wanakuja kustuka kuwa kulikuwa kuna mchezo umeigizwa tu hapa, kuwa kutaka kumdhalilisha mfalme, au vyovyote itavyokuwa, kutaka kuonyesha nini. Mfano wa mfalme huyu anayetembea uchi ni mfano wa Trump alipofikia. Yani Trump jinsi alipofikia, wafuasi wake walipaswa sasa wamwambie kuwa umepotea njia. Hivi kwa mtu mwenye akili timamu, kwa wewe unayenisikiliza, hivi kwa haya maigizo, hizi ngonjera au haya mambo anayoyafanya Trump, hivi kiuhalisia kweli ni sahihi? Niliwaambia last week aliposti AI picha. Hebu chukulia kuwa aliwahi kuposti picha yeye ni papa, baada ya ugomvi wake na papa, kumuonyesha, akaanza kumtolea kashfa na maneno mabaya wakati kiongozi wa kiroho. Akaja kutopostia kuwa Irani wamechukua kisiwa cha Karg na yeye yuko ameshangilia ushindi, yani mchoro wa kuchora, yani imagination, yani zile ambazo yeye alikuwa anawaza azipate kwenye battlefield, unaweza kusema katika uwanja wa vita, anazileta katika ndoto za AI, halafu anaziprint. Unajua mimi siwezi kufanya hivyo, yani naitamani kuna gari fulani, yani natamani ninunue kwa jinsi nilivyo, na watu wanaamini kuwa labda mimi nina nafasi na pesa na nina uwezo wa kuifanya ile. Siwezi kuiposti ya maboksi kuwa ipo siku nitainunua, inaenda kuinunua, kwa sababu si kila kitu ninacho. Siwezi kuiposti hiyo. How Trump anaishi maisha ya ndoto. Sasa maisha anayoishi Donald Trump ya ndoto, ukweli kuwa hata ukitazama kama viongozi wenye mambo yao, yani dhaifu, au tunaweza kusema viongozi imara, au tunaweza kusema viongozi wowote wenye mambo ya ajabu duniani, bado hamna. Unamuona yule Kainerugaba ambaye kuna wakati unaweza mtoto wa Mzee Mseven, kuna wakati unaweza kumuhisi kuwa huyo akili yake ikoje, iko sawa au nini. Hata yeye haposti hizi vitu, hizi AI za kutokufikirika, hawezi kuposti kitu kama hiki, yani kwa sababu ni ile ambacho unasema low IQ. Na nani anayeshika simu yake hivi? Kuseme kwa Donald Trump hivi hata waziri wake hawezi kuposti kitu hicho. Ndio maana unaona kile anachokiposti hata mawaziri wake hawawezi kushare wala kukitolea maelezo. Alipozungumza kuhusu kuwa wataichukua Strait of Hormuz, mawaziri wake hawakulijibu hilo mpaka walipoulizwa maswali. Tena wakasema was jokes, ilikuwa ni utani, sio hiyo, yani hamna kitu kama hicho. Mawaziri wake hawawezi wakaposti kitu kama hiko, lakini yeye ambaye yuko nafasi ya juu anaposti kitu kama hicho. Sasa huyu ni mfalme ambaye yuko uchi, nani atayemwambia kuwa baba uko uchi? Yani anayesubiriwa hivi sasa
pale Marekani ni kumwambia mfalme tu kuwa unatembea uchi, lakini ukweli kuwa wote walio pembeni tayari wameshajua kuwa hatuna mtu hapa. Ndio maana yule senator alimuuliza Hegseth kuwa hebu unaweza ukatuambia afya ya akili ya rais wetu ikoje? Afya ya akili ya rais wetu ikoje? Ni maswali muhimu sana unaweza ukauliza kuwa mbona kama vile hayuko okay. Yani, it's okay. Wamarekani naweza nikawaelewa, kuna wakati ninawaelewa Wamarekani kwa sababu mfano kwa tathmini iliyotoka inasema hivi, ukadiriaji wa watu wanaomuunga mkono Rais Donald Trump umeshuka hadi 33%. Awali ulikuwa 35 ambao ukatajwa ulikuwa kiwango cha chini sana. Hii inatajwa kuwa ndio kiwango chake cha chini kabisa cha urais wake kwa sasa, huku upinzani ukiongezeka dhidi ya vita vya muda mrefu dhidi ya Irani, kupanda kwa bei za mafuta na wasiwasi wa kiuchumi ukizidi kuathiri uungaji mkono wa umma. Ukadiriaji wa idhini ya rais wa Marekani umeshuka hadi 33% katika kiwango chake cha chini kabisa tangu aliporejea ikulu ya White House, huku wasiwasi wa umma ukiongezeka zaidi kwa muda na athari za uchumi za vita za Washington dhidi ya Irani. Hii ni kwa mujibu wa kura mpya iliyofanywa na Reuters pamoja na IPSOS. Utafiti huo wa siku 4 ambao ulihitimishwa Jumatatu ulionyesha kuwa 64% waliohojiwa hawakukubali utendaji wa Trump. Imepanda, ilikuwa ni 55%, sasa imeongezeka mpaka 64% ambao hawakubaliani kabisa na utendaji wa Donald Trump, huku 1/3 tu wakikubali. Takwimu za hivi punde zimeshuka kutoka 35% waliokuwa wakimuunga Donald Trump kwenye hii kura ya Reuters ya mwisho, lakini hii ya sasa imeonyesha ni 33%. Yaani mwezi huu inalingana na kiwango cha chini kabisa cha idhini kilichorekodiwa na Trump wakati wa muhula wake wa kwanza mnamo Disemba 2017. Trump alianza urais wake wa pili 2025 akiwa na angalau kuungwa mkono kwa takriban 50%. Lakini msimamo wake umezorota sana mwaka huu baada ya kuamuru mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Irani. Mgogoro huo umevuruga sehemu kubwa ya mtiririko wa mafuta duniani na kuchangia kupanda kwa bei ya mafuta nchini Marekani na kuweka shinikizo zaidi kwa kaya ambazo tayari zinapambana na gharama kubwa za maisha. Yaani, karibu 80% wa Marekani waliohojiwa walikuwa wanaamini kampeni ya Marekani dhidi ya Irani inaweza kuendelea kwa muda mrefu, ikiwa pamoja na 87% wanachama wa chama cha Democrat pamoja na 71% wa Republican. Ni 16% pekee walisema wanatarajia vita hivyo vinaweza vikamalizika hivi karibuni. Yaani, ni Marekani mmoja tu kati ya 5 waliohojiwa walisema wanaamini vita hivyo vimekuwa na thamani ya gharama hiyo. Miongoni mwao wa Republican, usaidizi ulikuwa mkubwa zaidi katika bado haukufikia. Yaani, wa Marekani 5 ukiwahoji ni mmoja pekee anaweza kusema kuwa yes, ilipaswa tuingie kwenye hivi vita na hasa vimestahili vita. Yaani 4 kati yao wanapinga hii vita. Sasa huku kuchanganyikiwa kwa huyu bwana mfalme, hata ndani raia wake wa kawaida tayari wanayaona hayo. Sasa wale wa juu waliopo huku ndio walipaswa sasa wamwambie kuwa mfalme kavae nguo. Taarifa iliyotolewa na msuluhishi mkuu wa mgogoro wa Irani, spika wa bunge la Irani, siku ya Jumanne, Irani imeapa kuwa haitafungua tena mlango wa bahari wa Hormuz hadi pale Marekani itapotimiza ahadi zake chini ya mkataba wa makubaliano uliosainiwa katika pande hizo mbili. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyoandikwa na Anadolu News ya Uturuki. Akizungumza wakati wa kikao cha bunge, spika wa bunge Mohamed Bagheri Ghalibaf alisema Teherani itatumia njia za kidiplomasia na za kijeshi kuifanya Washington ielewe matokeo ya vitendo vyake, kulingana na shirika la habari la Irani IRNA. Anasema, niweke wazi, hadi Marekani itimize ahadi zake chini ya mkataba wa makubaliano, ikiwa pamoja na kuondoa kizuizi, kutoa mali zetu zilizozuiliwa, kuondoa vikwazo vya mafuta yetu, kukomesha vitisho na shughuli za kijeshi katika pande zote ikiwemo Lebanon, Gaza, na kutekeleza masharti mengine ambayo iliahidi chini ya mkataba, mlango wa bahari hautoweza kufunguliwa tena bila haya kutimizwa.
Ghalibaf ambaye anahudumu kama mkuu wa timu ya mazungumzo ya Irani katika mazungumzo na Marekani alisema Teherani ilikuwa ikifuatilia kile alichokieleza kama nguvu ya mantiki ya nguvu kupitia uratibu kati ya nyanja za kidiplomasia na kijeshi, yani wanakwenda pamoja. Alisema kipindi kilichotolewa na mkataba huo, ikiwa pamoja na kuondolewa kwa kizuizi cha Marekani pamoja na kusitisha mapigano kwa pande zote, kimeisaidia Irani kuongeza ustahimilivu wake wa kiuchumi na kujenga upya uwezo wake wa kujilinda. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran tayari, kulingana na vitendo vya uchokozi wa adui, kuisababishia ushindi mkubwa zaidi. Ghalibaf alisema Irani pamoja na Marekani zilisaini makubaliano mwezi Juni kupitia upatanisho wa Pakistan na Qatar na kukomesha uhasama, kufungua tena mlango wa bahari wa Hormuz kwa siku 60 kwa mazungumzo ya kuelekea makubaliano ya mwisho. Mazungumzo yamekwama tangu wakati huo, huku kukiwa na mizozo kuhusu utekelezaji wa mkataba na mipango ya kusafiri kupitia mlango wa Hormuz, njia muhimu ya mauzo ya nje ya mafuta ya gesi duniani kote. Kwa hiyo sharti limepelekwa hapo. Hatutosikia usitishaji, ila kwa utekelezaji wa haya ambayo wanayasema ni lazima yatekelezwe, ndio tusikilize usitishaji mwingine. Rahby Digital, haki na ukweli.